tukitoka Embu tuelekea Trans Nzoia ambapo wakazi wa Kipsaina kwenye kaunti ya Trans Nzoia wameshiriki maandamano na kufunga barabara kuu ya Kitale Lodwa kwa zaidi ya masaa 6 kulalamikia kifo cha mmoja wao aliyefariki kwa njia ya utata mikononi mwa afisa wa polisi. Mwenda zake Ken Asava anadaiwa kuwa na mzozo na mkewe kisha kutiwa mbaroni. Mwanahabari wetu Bonfas Barasa alikuwepo kwenye eneo la mkasa kufuatilia tukio hilo. Ni hali ya vuta nkuvute iliyoshuhudiwa kati ya wenyeji na maafisa usalama katika maeneo ya Kipsaina kwenye kaunti ya Trans Nzoia, wenyeji wakishiriki maandamano kwa zaidi ya saa 6 kulalamikia mauaji tatanishi ya mmoja wao. Kwa majina naitwa Jessica. Shida yetu kubwa ni ndugu yetu jana alienda kutolewa mahali anakaa, anapiganga chakula. Wanamtoa ameacha chakula yake kwa moto. Wanampeleka kwa chief kwa ofisi, wanampiga akitaka kukufa wanamkimbiza polisi. Dakika kidogo tunasikia ati amejinyonga ako na leso na ako na pingo. Mtu anajinyongaje na pingo? First of all sinajua chief kurugati. Atujachagua kagone Kipsaina. Itakuwa corona jinatuua. Mwende zake anadaiwa kutiwa mbaroni hapo jana na naibu chifu wa kata ndogo Kipsaina na kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha eneo hilo kabla kupoteza uhai wake. Ibrahim Osiako ni alikuwa mwakilishi wadi si Nyereri. Mambo haya yameanza jana na yametokea wakati kijana huyo alishikwa na sub chief ambapo alipelekwa kwenye cell. Na ajabu ya kwamba kabla hata masaa 24 hayajaisha kijana huyu akatangaza ya kwamba amefariki. Askari hao waondolewe hapo na tusaidie ya kwamba haki itendeke. Ni maandamano yaliyotatiza shughuli za usafiri katika barabara kuu ya Kitale Lodwa, hukumu na harakati ya kutetea haki za kibinadamu katika bonde la Ufa Kifawere akitaka upasuaji kufanyika kubaini kifo cha mwenda zake kabla maziko kuandaliwa. Aichi wa polisi na bwana Matiangi ambaye ako responsible na Indiria katika serikali yetu ya nchi ya Kenya make sure kwamba yule askari in charge wa Kipsaina police ambaye anasimamia hapo. Tunapoongea hivi sasa huyo mtu au ameshikwa huyo askari mara moja na kuwekwa ndani. Yule mwili wa Ken Asava hautasikwa mpaka ufanywe postmortem tujue nini ambacho kimemuua Ken Asava. Nimeambiwa kwamba leso imepatikana kwa cell. Na najua cell hakuna kitu inatakani pate huko. Hata msipi peke yake haiwezi kupatikana. Tunataka postmortem report haraka iwezekanavyo. Hiyo kijana asizikwe kabla tujajua alikufa vipi. Kwa upande wake mwakilishi wadi wa Sinyereri Abraham Mwale ametoa wito kwa waziri wa usalama wa ndani Fred Matiangi kuingilia kati ili familia mwenda zake kupata haki. Tunaomba serikali kuu kuanzia kwa Matiangi na kwa president saidia raia wa Kipsaina wapewe haki yao, na wale ofisa ambao wamepatikana wamemenshoniwa waweze kusimamishwa kwanza uchunguzi ifanyike, alafu wakipatikana wako innocent ndio mambo mengine ifuate. Lakini for the meantime aipo waingilie kati ili wakuje wasaidie raia. Hata hivyo kamanda polisi kwenye kaunti hii Ayub Ali Gitonga amewarai wenyeji kuwa utulivu uchunguzi ukiendelea. Kwa sasa tunaomba tu utulivu na uchunguzi utafanyika na uchunguzi wote utakuwa katika njia ya wazi kabisa. Hatutaficha chochote, itatokea na tutapeana habari kulingana na vile mambo yalivyo. Ni mauaji tatanishi yaliyopelekea vuta nkuvute kushuhudia maeneo ya Kipsaina huku wenyeji wakitaka haki kutendeka. Bonfas Barasa, TV47, County of Trans Nzoia.